ni John ambao tunashukuru na kuifurahia kwa sababu ya matendo yako katika maisha yetu. Tunashukuru kwa sababu umbali huu tuna uwezo Bwana na tuna ushuhuda kukiri kwamba wewe ni Ebeneza. Matendo yako katika maisha yetu Mfalme yamekuwa matendo makuu Bwana, hakika tumeona mkono wako katika maisha yetu. Tunapotaka kuanza ibada ya jioni ya leo, tunaomba uwepo wako Bwana kwa pamoja nasi, ushirika wa Roho Mtakatifu Mfalme ukaambatane pamoja nasi. Wacha ibada ya jioni ya leo ikawa ni ibada ya kitofauti katika jina la Yesu Kristo. Na wakaribisha wote popote walipo, wale ambao wanatufuata katika mitandao ya kijamii, na wabariki na wailika kufuata na pamoja nasi kwa ibada ya jioni ya leo. Wale ambao wangali wako manyumbani na watarajia kuwa kwa pamoja nasi kwa ibada hii, na waomba mkawie radhi na mkafanye haraka iwezekanavyo mkae pamoja nasi jioni hii. Ni jioni ya kitofauti na ni jioni ya kipekee. Basi popote ulipo, ningeomba ukaungane pamoja nasi napo ufungua ibada jioni ya leo kwa njia ya maombi. Naamini kwamba kwa imani tu popote pale ulipo ni kwamba Bwana atakufikia kwa mkono wake usio mfupi. Tuamini na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Ni jioni njema Bwana, na ni wakati mzuri Mfalme ambao umetujalia na kutubariki nao katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini Mfalme na Bwana? Kwa sababu Jehova, kwa maneno yetu tu ni kwamba hatuwezi tukaeleza wema wako ukatosha. Jehova Mtakatifu, umelinda nafsi zetu, umelinda maisha yetu Jehova, umelinda jamii zetu Bwana, umelinda huduma zetu Jehova, umehifadhi taifa zetu, umehifadhi Jehova kanisa lako Bwana, umelinda wana wako Jehova. Tunasema ni asante tu, wake kwa ume Mfalme, wote wako mikononi mwako Jehova jioni ya leo. Watoto na wanarika Bwana wako mikononi mwako jioni ya leo. Kwa wema wako Mfalme na kwa upendo wako Jehova, ni kwamba wingu la utukufu wako Jehova limewafunika Bwana katika jina la Yesu Kristo. Zidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu, na sifa na heshima ni zako milele Bwana. Jioni ya leo Mfalme na Bwana, tunapoanza ibada yetu Jehova, nakabidhi kila mmoja wetu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wacha ibada hii Mfalme na Bwana ikafae mbele ya macho yako kwa utukufu wa jina lako tu. Kila mmoja wetu Mfalme na Bwana batasongea mbele zako jioni hii kwa imani Bwana na Mungu, na kwa kuomba Jehova, kwa kuwasilisha mahitaji yake Bwana, ni kwamba naamini Mfalme utaenda kutenda jambo jipya kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. He Mtakatifu na Bwana, wote ambao wanaitanishwa na hili kanisa Jehova, nimewaweka mikononi mwako Bwana kwa jioni ya leo Mfalme, mahitaji ya Bwana nimeaweka mikononi mwako Mfalme. Jehova na Mungu wetu, unajua Bwana na Mungu mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Na jioni ya leo Mfalme na Bwana, yale yote Mfalme na Mungu wetu ambayo hatuwezi hata kunena kwa wazi, najua katika siri Mfalme ni kwamba unayafahamu na utaenda kutenda Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mizigo ambayo imetukalia Mfalme, naomba jioni ya leo Bwana uende ukaitwae Jehova kwa utukufu wa jina lako tu. He Mtakatifu na Bwana, wewe ni mwenye uwezo na mamlaka, ni kwamba uwezi ukashindwa. Kwa nguvu zako tu Bwana, ni kwamba tutaenda kuona mambo yakibadilika. Mambo ambayo yanatuzunguka Jehova, mengine yamekuwa milima katika maisha yetu. Naamini kwamba Bwana, kwa imani tu Jehova, ni kwamba utaenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Tumekimbia kwako Mfalme, tumejificha kwako Bwana, wewe ni mwamba imara Jehova. Katika misingi yako Bwana ni kwamba kanisa limechengwa. Katika misingi yako Mfalme ni kwamba jamii zimechengwa. Katika misingi yako Mfalme
mfalme ni kwamba utuma zimechengwa katika misingi yako Bwana. Imani yetu inachengwa kwa jioni ya leo mfalme, inatuhitaji tu kwa kuimini Bwana, nikili mfalme na Bwana tukane mambo yakitendeka katika maisha yetu, kwa kuamini kwamba Bwana uweza na mamlaka ni yako, naamini kwamba nafsi zitapona kwa jioni ya leo mfalme, kwa kuamini tu naamini kwamba Jehova misingi yote Bwana yema the power by fire, kwa imani yako Jehova ni kwamba itaenda kuyayuka na itaenda kubomoka katika jina la Yesu Kristo, kwa imani yako yake pekee Bwana naamini kila nafsi itaenda kupona jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ee mtakatifu na Bwana tunaomba kwa imani, lakini wewe ndiye ambaye unatenda katika jina la Yesu Kristo. Umetuambia katika neno lako tuombe kwa imani tu na tutaona baba yako aliye mbinguni akienda kutenda. Bwana, ni hiyo imani ufalme ndio ambayo tunatumia jioni ya leo kuamini kwamba Bwana kila mmoja wetu jioni ya leo mahitaji yake ufalme utaenda kuyashughulikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ufahamu na Bwana tunaamini kwamba Jehova kanisa lako ulimwenguni kote litaenda kujengeka Jehova kwa njia ambayo inastahili kwa misingi yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ufahamu na Bwana naamini walio wagonjwa Jehova utaenda kuwaponya. Kwa hiyo imani ufalme natangaza kutoka kwa madhabahu ni kwamba wote Jehova waliopungukiwa utaenda kuwazidishia. Kwa hiyo imani Bwana naomba jioni ya leo kwamba walioshushwa utaenda kuwainua. Bwana ufalme utaenda kutenda jambo lisilo la kawaida katika maisha ya wana wako katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante mfalme, pokea sifa na heshima kwa utukufu ni wako Bwana. Jioni ya leo mfalme, wacha ikawe ni kitofauti katika maisha wana wako katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi kila mmoja wetu katika mikono yako Bwana, katika mikono yako mfalme, naamini kwamba tuko salama katika miguu yako Bwana, naamini kwamba tuko salama hewe Jehova na Bwana. Kila mmoja wetu jioni hii anahitaji ushirika wako, kila nasi jioni Bwana anahitaji uweza wako, kila mmoja jioni ya leo mfalme anahitaji kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Ee mtakatifu na Bwana, hii ni ibada yako Jehova na nimeiweka mikononi mwako. Chochote ambacho tutafanya waje ikaongozwa na uweza wako, chochote ambacho tutanena watafahamu na Bwana ukawa na nena ndani yetu na kupitia kwetu katika jina la Yesu Kristo. Ee mtakatifu na Bwana, sisi ni wana wako tu, sisi ni vyombo zako tu, utatumia jinsi utakavyo na utukufu ni wako Bwana, ushindi ni wako Jehova, sifa ni zako mfalme. Tunasema ni asante Jehova kwa neema ya wokovu Bwana, ambayo Jehova na mfalme kwa wema wetu, kwa wema wako Bwana uliona inafaa Jehova kukomboa nafsi zetu na kuziokoa Jehova kwa uwezo wetu mfalme, uwezo wa kifedha ni kwamba tungeweza kununua wokovu wako, lakini kwa upendo tu ukatuokoa Bwana, kwa upendo tu Jehova ukatukomboa mfalme, kwa upendo tu Jehova umetupa uhai, kwa upendo tu Bwana umetupa nafsi, kwa upendo tu Bwana umetufunika, kwa upendo tu Jehova umetupa chakula, kwa upendo tu Bwana na tena kwa neema umetupa mafazi. Ni kwa neema tu Jehova, wala si kana kwamba tulifaa, si kana kwamba sisi ni wema zaidi, si kana kwamba sisi ndio tunastahili, lakini ni kwa neema tu kwamba ulituokoa Jehova. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante Jehova kwa mkono wako Bwana.
tumeona mengi yakitendeka katika maisha yetu kwa mkono wako Bwana. Tumeona ufalme wa Bwana tukeketi na wafalme kwa mkono wako Bwana. Tumeona milango ya Jehova ikifunguka Bwana kwa mkono wako tu. Tumeona utume wako Jehova ikionekana katika maisha yetu kwa mkono wako tu. Bwana tumeona mengi, tena tumeona ushindi ukionekana Jehova juu ya maisha yetu ni kwa mkono wako tu. Bwana sisi wenyewe hatungeliweza Jehova. Ndio maana jioni ya leo nasema ni asante. Ndio maana jioni ya leo nasema ni asante. Ndio maana jioni ya leo nasema ni asante. Asante kwa Roho Mtakatifu kwa maana utumia nafsi zetu. Asante kwa Roho Mtakatifu kwa ushirika wake. Naamini kwamba Bwana kama vile neno lako linasema, kwa kuamini Jehova na kutenda yale yanayofaa, tutaona ishara na miujiza Bwana zikiambatana na wale ambao wanaamini. Jioni ya leo Mfalme, tunataka kuamini tu hata kama iwezekani. Tutaamini tu hata kama Jehova imekuwa kidonda tu. Tutaamini tu jioni ya leo Mfalme, tunataka tukaamini. Tukaamini kwa jina lako. Naamini Mfalme, tunapoamini Jehova ni kwamba tutaona milima kijingoa na kujitupa baharini. Kwa kuamini tu Bwana ni kwamba tutaamilisha vitu na zitaenda kutendeka. Kwa kuamini tu Bwana tutaamilisha viziwi na watasikia Bwana. Kwa kuamini tu tutanenea vipofu na wataona Jehova. Kwa kuamini tu tutanena Bwana na mapone Jehova katika maisha yetu, na yataenda kuchukua mkono ambao unasaili katika jina la Yesu Kristo. Jenga imani katika maisha yetu Bwana. Jenga imani katika nafsi zetu. Jenga imani katika mioyo yetu Bwana. Jenga imani katika mazingira yetu. Jenga imani Mfalme katika wokovu wetu. Kwa sababu kwa kuamini tu tutaona ishara na miujiza kitetendeka katika maisha katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa kuamini tu na kwa kutii neno lako tutakula mema ya ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa kuamini tu na kutii neno lako Jehova ni kwamba tutamlisha milango na itafunguka mbele zetu. Ni kwa kuamini tu Bwana yote yatawezekana Jehova. Wacha ipada chioni ya leo Mfalme ikatengwe katika misingi ya kuamini. Tunapoliamini neno lako, tunapoamini ukuu wako Jehova, tunapoamini neno lako Mfalme, naamini kwamba kuna kile ambacho kitawezekana katika jina la Yesu Kristo. Na chioni ya leo Mfalme na Bwana, ninaposimama katika madhabahu natangaza ya kwamba Bwana, ni kwamba sauti zote Jehova zisizo zako Mfalme ni kwamba zitakaa kimya. Natangaza chioni ya leo katika madhabahu ni kwamba ngome zote za ulimwengu wa kisa lazima zitabomoka chioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Chioni ya leo Mfalme na Bwana, kwa sauti ya nabii Jehova katika madhabahu natangaza kwamba Jehova waliofungwa Mfalme watafunguliwa Jehova katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu na Bwana, katika madhabahu natangaza
kwamba Bwana neno lako Jehova na jina lako tu litaenda kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote zingine Jehova katika haya maeneo, katika hama na pao, na katika sauti ya mtukufu mteule wako Jehova, natangaza kwamba Bwana zinapoteza nguvu, zinapoteza mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na wacha ikajulikane Bwana kwamba tunaabudu Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, mwenye uwezo Bwana aliamlisha vitu na vikakuweko Bwana kwa neno lako Jehova. Uliomba ulimwengu Bwana kwa neno lako Jehova, ukaumba viumbe kwa neno lako Jehova, ukaumba vyote vilivyomo Jehova kwa neno lako. Jioni ya leo naamini ya kwamba Bwana vyote ufahamu, na Bwana zilizo kinyume Jehova na sauti yako mfalme zitaenda kutii, zitaenda kubomoka, zinasambaratika katika jina la Yesu Kristo. He mtakatifu na Bwana, maneno Jehova na ufalme yaliyonenwa Bwana kinyume na maisha ya wana wako, maneno ya watu wa ukoo, maneno ya madhabahu ya kuzimu, jioni ya leo ufalme na Bwana kwa neno lako tu, naamini kwamba Bwana zitaenda kutii na neno lako Jehova litaenda kusimama na kudhibitika katika maisha wana wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha mbingu jioni ya leo ikatibu maombi yetu kama vile ambavyo ilitibu maombi ya mtumishi wako Elisha, yalitibu kwa moto Bwana. Wacha ukatibu maombi yetu tena ukatibu kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ee mtakatifu na Bwana, maneno yote Jehova ya ulimwengu wa shirikina natangaza jioni ya leo kwamba yanapoteza nguvu, maneno ya wachawi na wakanga jioni ya leo ufalme na Bwana katika maisha wana wako, natangaza kwamba Bwana hayana nguvu wana hayatakuwa madhara tena katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ufalme na Bwana, na watenga wana wako na nawafunika kwa damu na Yesu Kristo. Damu inenao mema, damu inenao makuu, damu inenao kuinuliwa, damu inenao uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na katika madhabahu Bwana, neno lako tu litaneta Bwana, litaleta mema, litaleta mabadiliko, litaleta makuu katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante Jehova, nasema ni asante Bwana. Tawale ipada ya jioni ya leo, tawala kila mmoja wetu, tamalake we mfalme katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunasema ni asante. Tunalishukuru jina lako Jehova. Umetupa pumzi na umetupa uhai. Tuko na kila sababu Jehova, jioni ya leo falme, kuliita jina lako na kulishangilia Bwana. Tuko na kila sababu mfalme, kukiri wema wako Jehova katika maisha yetu, hata wakati mataifa yako kinyume nasi Bwana, tutasimama na kutangaza jina lako. Hata wakati watu wako Bwana wako kinyume na wokovu wetu, tutasimama kidete mfalme na kutangaza jina lako. Hata wakati mfalme na Bwana afya iko kinyume nasi Bwana, tutasimama Bwana na kutangaza jina lako. Hata wakati mfalme na Bwana
uchumi uko kinyume nasi, tutasimama Bwana na kukiri jina lako. Umetuambia mfahamu na Bwana, tutawale mpaka wakati ambapo utarudi. Hamuradi Jehova utarudi, tutazidi kutawala. Hamuradi Bwana utatuita, tutazidi kutawala. He mfahamu na Bwana, tutalita jina lako kila asubuhi na kila jioni, kila dhuhuri mfalme, tutakiri jina lako. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante ufahamu na Bwana. Naomba Jehova jioni ya leo kwamba itafika wakati katika maisha wana wako, na watasimama na kusema kama vile Ayubu alisema kwamba kuna wakati ambapo alikuwa anakusikia, lakini imefika wakati ambapo amekuona. Jioni ya leo fahamu na Bwana, naomba kwa imani tu kwamba kila nafsi itafika mahali na kukiri kwamba si wakati ambapo nilikuwa nasikia neno na matendo ya Bwana, lakini kwa huu msimu nimemuona Bwana hakika akitenda. Jioni ya leo fahamu na Bwana, naomba ikawe kwa mtu mmoja akakiri na akatangaze kwamba amekuona ukitenda. Naomba ikawe kwa jamii moja wakisimama na kutangaza wamekuona ukitenda, kama mtumishi wako Ayubu alivyosema. Nasi jioni ya leo fahamu na Bwana, wacha tusiishi kwa hadithi, wacha tusiishi kwa yale ambayo tulisikia, wacha tusiishi kwa yale ambayo tuliambiwa, lakini tukaishi Bwana kwa kutangaza kwamba Jehova hakika tumeona wewe na wewe peke yako ukitenda katika maisha yetu. Tunasema ni asante mfalme, kwa sababu kwako Jehova hakuna kisichowezekana. Tunafurahi mfalme jioni ya leo, kwa sababu kwako Bwana hakuna kilicho kikomo. Kwa uwezo wako Bwana tutashuhudia kwamba vile mtumishi wako Ayubu alisema kwamba imefika wakati na ameona ukitenda katika maisha yake. Asante mfalme kwa uwepo wako, asante Jehova kwa nguvu zako, asante Bwana kwa matendo yako ya ajabu. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Wote ambao ni wana wa hili hekalu Bwana, wote ambao wanaitanishwa na haya madhabahu, popote walipo jioni ya leo, Bwana naomba ukawatembelee. Bwana naomba ukawaguse. Bwana naomba ukawaite tena katika jina la Yesu Kristo. He Mtakatifu na Bwana, wanaunganikana na madhabahu, ukawakumbuke tena katika jina la Yesu Kristo, katika ndoto zao zilizokufa Bwana, wacha ukazifufue katika jina la Yesu Kristo, katika wimbo wa Bwana wacha ukawape mwingine mpya katika jina la Yesu Kristo. He Mtakatifu na Bwana, wote ambao ni wa hii nyumba, Jehova ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo, popote walipo mfalme, wacha wakasikia sauti yako katika jina la Yesu Kristo, ukawaite kwa majina yao, ukawaite kwa majina yao, ukawaite kwa majina yao, ukawaite kwa majina yao katika jina la Yesu Kristo. He Mtakatifu na Bwana, tunawatai popote walipo, tunawatai katika nyumba yako, tunawatai katika kazi yako,
tunawatai katika madhabahu yako, tunawatai katika kazi yako. Jioni ya leo Mfalme na Bwana, wote Jehova na Mungu waliofungwa Bwana, tunawatai jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukawaita kwa majina yao kama vile Mfalme na Bwana ulivyowaita watumishi wako, ukawaita jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ee Mtakatifu na Bwana, najua neno lako linasema kwamba Yesu Kristo hakuja Bwana kwa wale walio wema, lakini Mfalme na Bwana alikuja kwa wote, kwa sababu mfalme wasio wagonjwa hawahitaji daktari. Ee Mtakatifu na Bwana, walio waovu Bwana na waliofungwa, jioni ya leo Bwana natangaza Jehova, neema yako ya kitofauti itawafikia popote walipo, na utaenda kuwabadilisha, utaenda kuwagusa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji mafuno, tunatai mafuno, tunatai mafuno ya wana wako Bwana katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Wengine walianza vizuri Jehova, lakini hatujui walienda wapi. Wengine Mfalme na Bwana wakafika katikati na safari ikawashinda, wakati ambapo Bwana walikuwa karibu kufika ukingoni na kutoa taji la ushindi, wakashindwa na safari. Naomba jioni ya leo Bwana ukawashike mkono tena na ukawainue Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukawaite tena Bwana na ukawalete katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mtakatifu na Bwana, tunatai wana wako katika madhabahu, katika jina la Yesu Kristo. Tunajua kazi ya yule mwovu shetani ni kuiba, kuua na kuharibu, lakini jioni ya leo katika madhabahu natangaza ya kwamba kwa sababu hakuumba yeyote, kwa jioni ya leo tunamnyang'anya mamlaka ya kuiba, kuua na kuharibu katika madhabahu. Bwana, wana wako utaenda kuwakomboa wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, mkombozi wa nafsi zetu, anasema hivi: Bwana, wote ambao ulimkabidhi katika mkono wake, ni kwamba hakuna yule ambaye alipotea isipokuwa yule mmoja. Bwana wa upotevu, jioni ya leo Mfalme na Bwana, wale ambao ulitupa katika madhabahu, kama vyema Jehova, tunawatai wote katika madhabahu, kwa sababu Jehova hatutaachilia hata mmoja, tunawashikilia wote Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tawala nafsi zetu. Bwana, ongoza wana wako tunapoingia katika kipindi cha sifa na maabudu. Bwana, wacha ukatuongoze, wacha ukatupe wimbo mpya, ukaweke wimbo mpya katika vinywa vyetu, ukaweke wimbo mpya katika nafsi zetu, ukaweke wimbo mpya katika mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tukatumike kama vyombo tu, tukatumike kama vyombo tu, lakini utukufu ukawe ni wako, kazi ikawe ni yako, ukuu ukawe ni wako Bwana, na sifa na heshima zikawe ni zako.
Mfalme na Bwana, watumie wana wa sifa na mabudu kwa ajili ya kazi yako. Wanaposimama katika madhabahu, Bwana, naomba jioni ya leo wanapokutumikia, nawe Bwana ukachukulia kazi zao na ukazitende kikamilifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Jehova. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila nafsi iseme amen. Glory to you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the same atmosphere, just keep on praying to the Lord. Wherever you are watching us from, just pray to the Lord and worship Him. Wherever you are, tell Him, Jesus, you are worthy, you are awesome in power, you are awesome in glory. There is no one like you, Jesus. If I'm in this service of today, not by mistake, it's because Jehovah say that I will be here and your miracles and signs and wonders will be performed in my life today in the mighty name of Jesus Christ. Just open your mouth and speak to Him wherever you are. Yeah, you can be stand up. Yes, you can stand up on your feet wherever you are as you worship the Lord. You can stand up on your feet as you worship the Lord. Tell Him good words. Tell Him how much He's lovely. Tell Him how much He's so kind. Tell Him how much He's awesome. The Lord above everything, you are Jesus. We did not come here for any other business, but we have come here, Jehovah, to hear from you in the mighty name of Jesus Christ. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. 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 Jesus, have your way, Lord. Let your name be glorified, mighty God. Hallelujah. Let your name be glorified tonight. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome. Hallelujah. Say you have overcome. You have overcome. You have overcome. You have overcome. Hallelujah.
with him and say, Jesus, you have overcome the world. You can raise up a voice, say, Jesus, you are. Say again, hallelujah, hallelujah, yeah. You can raise up your hands and say, Jesus, you have overcome, oh God. You have overcome everything, Lord. And you say, that is finished, oh God. Hey, you rose from the dead, oh God. Mountain must come down, yes, every strong wall shall be broken. You are the victor's crown. You have overcome, you have overcome. Every mountain must come down today. Every strong wall shall be broken. You are the victor's crown. You have overcome. Somebody confess it today. Every mountain must come. Yeah. Every strong wall shall be broken. In this service today, because you hold the victor's crown, every mountain shall overcome. And every mountain. Every mountain must come down. Every strong wall shall be broken. You won the victory crown. You have overcome. Yeah. Every mountain. Every mountain must come down. Every strong wall. Every strong wall shall be broken. Yeah. Every mountain must come. Every strong wall shall be broken. Every strong wall shall be broken. You are the victor's crown. You are the victor's crown. You have overcome. You have overcome. Yeah. You have overcome. Every mountain must come. Down. Every strong wall. Every strong wall shall be broken. You are the victor's crown. You are the victor's crown. You You have overcome. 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 I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man, I'm a winner man. He has won my battle. I'm a winner man. I'm a winner man. I'm a winner man. He has won my battle. I'm a winner man. I'm a winner man. He
has won a battle for us. Won my battle for me. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Yeah. I'm a winner, man. He has won my battle for me. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Yeah. I'm a winner, man. Yeah. He has won my battle for me. Somebody confess it. I'm a winner, man. Oh. I'm a winner, man. Winner, man. Somebody confess it wherever you are. Yes, that is. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Winner, man. I'm a winner. He has won up. Has won my battle for me. God of vengeance has won my battle for me. God of miracles has won my battle for me. Oh, yes, God. God of vengeance has won my battle for me. God of miracles has won my battle for me. I say, I'm a winner, man. I'm a winner, man. He has won my battle for me. I'm a winner, man. I'm a winner, man. He has won my battle for me. Somebody say, God of vengeance has won my battle for me. God of vengeance has won my battle for me. God of miracles, God of miracles has won my battle for me. You can confess this once more. Say, God of vengeance. God of vengeance has done what? Has won my battle for me. God of miracles. God of miracles has done what? Has won my battle for once me. Once more, I want to see you confessing it. Ah, God of vengeance. God of vengeance has won my battle. Has won my battle for me. God of miracles. God of miracles. Yeah. Say, God of vengeance, God of vengeance has won my battle for me. God of miracles, God of miracles has won my battle for me. I'm a winner, man. I'm a winner, man. I'm a winner, man. Yes, won my battle for me. I'm a winner, man. Yeah. Who are you? I'm a winner, man. I'm a winner, man. Yes. Won my battle for me. Who are you? I'm a winner. Who are you? I'm a winner. Yeah. Won my battle for me. Who are you? You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You want a battle? You are the Most High God. Ah, you are the Most High. You saying it's finished? You are the Most High. Oh, you want the Most High God? The Most High. The Most High God. The Most High God, Jehovah. You are the Most High, Jehovah. You are the Most High God, oh, Jehovah. You are the Most High. You want our battle, Lord. You are the Most High God. You said it's finished. You are the Most High. You said that's free, Lord. You are the Most High. You are the Most High God. Just somebody clap your hands, whatever you are. Ah, somebody clap your hands, whatever you are.
ennemis de mon Seigneur. Yeah, yeah. Clap your hands, allons-nous. You are the Most High.
You are the Most High God, Jehovah. You are the Most High. Jehovah. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High. Say, God, you are the Most High. Who is like you, Jesus? Oh, you are the Most High. You are the higher than the highest. You are the hey, you are bigger than the biggest. You are greater than the greatest. You are oh, God, the Most High. You are the Most High God. You are the Most High God. Kati ya miungu, hakuna mungu kama wewe. Kati ya miungu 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 hakuna mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna mungu kama wewe. Kati ya miungu hakuna mungu kama wewe. Kati ya wenye cheo hakuna mungu kama wewe. Kati ya miungu hakuna mungu kama wewe. Anayeweza kuniponya hakuna mungu kama wewe. Akula mungu kama wewe. Somebody dance to the Lord. Hallelujah. Aye, Mungu ni mwema. Aye, Mungu ni mwema. I want to hear you all say aye. Mungu ni mwema. Yes, you can raise up your voice more than that. Say, aye. Wende unachua kenya nendelea kufanya kwa maisha yako. Mwambie tu Bwana wewe ni mwema. Aye. Yes, sir. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
kanipandisha, kaniinua, then kaniweka juu. Kanipandisha, kaniinua, kaniweka juu. Kanitoa chini, kanipandisha mimi, then kaniinua, alafu kaniweka juu. Nani kama yeye? Hakuna kama yeye. Yeah. Kanitoa chini, kanipandisha, kaniinua, kaniweka juu. Nani kama wewe? Nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwe. Nimetembea, nimetembea kote, nimetafuta, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na atakuwe. Nimetembea, nimetembea kote, tafuta kama yeye, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuweko, hakuna. Kuweko nimetembea, nimetafuta, nimezunguka, hakuna. Somebody say nimetembea, nimetafuta, nimezunguka. Say, who has the final say? Say.
Somebody confess it again. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Somebody clap your hands for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Somebody just clap your hands for Jesus. Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Amen. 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 It's indeed a good day. Salimia jirani yako. Mkaribisho kwa ibada choni ya leo. Amen. It's a good and great day. I'm delighted to see each and every one of us in this service. It's a wonderful service, full of the power and the presence of the Lord. Amen. Bila kukawia, ninataka nimlete mtumishi wa Mungu, ambaye atanena nasi jioni ya leo, neno la Bwana ambao ameandaa kwa ajili yetu. Nambari si mwingine, ni Pastor Ale Chidas. Karibu mtumishi wa Mungu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe, ewe Mungu, kweli Baba, twasema asante, Jehova, twasema asante, kimilio. Twasema asante, ewe, Mungu, haleluya. Sema hakuna Mungu kama Yesu wetu, hakuna Mungu kama Baba yetu, hakuna Mungu kama ewe. Sema nami wewe ni Alfa na Omega. Sema wewe ni Alfa na Omega. Kweli wewe ndiye Alfa na Omega. Ewe, ewe. Haleluya. Twasema sema Baba, haleluya, ewe Mungu wangu. Kwa dakika moja panza sauti yako na kumwambia Baba, niko hapa kwa ajili yako, ili kwamba upate kuzungumza na mimi. Baba, tunakuhitaji. Wewe ndiye Mungu wetu wa ajabu. Tuko mbele zako Yesu. Zungumuza nasi Mungu wetu wa ajabu. Zungumuza na mama aliye hapa na baba aliye hapa na kijana aliye hapa Kristo. Tunakuhitaji Yesu. Sema nasi Yesu. Haleluya. Sema na. Sema na. Sema na. Moyo wangu semana, semana, semana. Moyo wangu ambia Baba, semana, semana, sema, semana, oh, semana. Moyo wangu sema, semana, semana,
sema na moyo sema baba sema na sema baba sema na hallelujah sema na moyo wangu baba sema na sema na sema na moyo wangu baba tunasema asante kwa wema wako tunasema asante kwa fadhili zako Jehova tuko hapa kusikia kutoka kwako Jehova sema na sisi Kristo tunafunja kila hewa mbaya ambayo inaweza kuharibu katika jina la Yesu Kristo tunakaribisha uwepo wako uvume mahali hapa Kristo achilia nguvu zako zitawale mahali hapa Kristo tunaomba kupitia jina lako Kristo amen patia baba makofi amen basi tutasoma neno la Mungu kupitia kitabu ya Methali sura moja sura mbili tunaanza kumstari wa kwanza hadi wa pili na kisha tutaruka tena 4 hadi 6 Biblia inasema tusome pamoja Biblia inasema mwanangu ukiyakubali maneno yangu na kuyathamini maagizo yangu ukitenda ukitega sikio lako kulisikiliza hekima twende 4 twende 5 hapo utaelewa ni nini kumcha Mwenyezi Mungu utafahamu maana ya kumjua Mungu maana Mwenyezi Mungu huwapa watu hekima kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu amen mahali unatusikiliza ukiwa nyumbani tunasoma neno la Mungu kwa kitabu ya Methali 2:1 hadi 6 tunaweza kuketi na neno ambalo tutazungumza siku ya leo ni kuhusu hekima ambia jirani yako hekima tutazungumza kuhusu hekima Biblia inatueleza vizuri kwa unaposhika neno la Mungu. Unaposikia hiyo neno la Mungu na kulishika. Kuna hekima ambayo utapata kutoka kwa Mungu. Sema amena. Tukizungumza kuhusu hekima, pengine tutauliza hekima ni nini? Acha nikueleze kuwa hekima ni uwezo wa kuchukua uamuzi mzuri ndio hekima na hekima ni kitu ya muhimu sana tena ya thamani sana kwa maisha yetu kwa kuwa hatujui maisha ya kesho lakini ukisoma kulingana na kisi Biblia inatuambia hapa unaposhika neno la Mungu na kuiweka kuwa akiba akiba popote utaenda itakusaidia sema amen kwa kuwa neno la Mungu lina uhai neno la Mungu linasaidia wakati unalitumia sema amen na hekima tumesema kuwa ni ya muhimu kwa maisha yetu kwa kuwa hatujui maisha ya kesho anayejua maisha ya kesho ni Mungu na unakuta mambo ni mengi sana kwa dunia yenye inatisha pasipo Mungu hatuwezi sema mimi mtoto wa Mungu tukisoma hapo 5 inasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu unapoweka neno la Mungu
kuwa akiba kwa maisha yako. Kwa kuwa ni wengi wetu wanaingia kanisani kwa kujaza umati. Lakini wakitoka kanisani hawajui hata nini iliwaleta kanisani. Anatoka kanisani, walimuhubiri, wakamwambia neno la Mungu, lakini akienda nje anafanya dhambi. Wakati utaingia kwenye dhambi, basi tutasema kuwa hakuna hekima ndani yako. Utakuwa mwenye hekima wakati utajua kushika neno la Mungu. Wakati utajua kushika neno la Mungu na kulifanyia kazi, utakuwa mwenye hekima. Sema amen. Na wengi wetu wanaingia tu, lakini neno halifanye kazi ndani yao. Kitabu ya Methali 9:10 ikasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Unapomcha Bwana, unapotembea kulingana na neno la Mungu, unapolishika na kulifanyia kazi na kulitafakari kila siku kwa maisha yako, utakuwa mwenye hekima. Kila mtu anajua historia ya Sulemani, ambaye Mungu alimtokea kwa ndoto na kumwambia, niombe lolote utakalo na mimi ndakupa. Na Biblia ikasema kuwa Sulemani akamuomba Mungu ampe nini? Amupe hekima. Na Mungu akapendezwa na hayo, na akaongezea Sulemani vitu vingine ambavyo angehitaji kwa maisha yake. Ina maana kwa maisha yako, unapochagua hekima atakupea hata maarifa. Sema amena. Atakupea hata utajiri. Mtoto wa Mungu, inabidi ujue kutunza neno la Mungu kwa maisha yako. Inabidi ujue kutunza neno la Mungu kwa maisha yako. Pasipo hekima hatutaweza kwa maisha hii. Pasipo hekima tutapata shida. Sulemani, ukisoma Wafalme wa Kwanza 3:16, akafikia mahali wale wanawake wawili makahaba, mmoja wao alilalia mke wake, mtoto wake. Na alipolalia mtoto wake akambadilisha. Na alipobadilisha mtoto wake, ilifika hao wawili, inabidi kila mtu aseme, huyu ndiye wangu, huyu ndiye wangu, huyu ndiye wangu. Na wakafika mbele ya mfalme. Na mfalme akasema, basi kwa kuwa tumekosa solution, tutamchinja huyu mtoto, nyinyi wawili muwakose. Lakini Biblia inasema kuwa mwanamke ambaye alizaa huyo mtoto akakataa, akasema huyu mtoto afadhali mwenzetu abaki na yeye kuliko afariki. Lakini huyo mwingine akataka mtoto huyo hafariki. Na mara moja Sulemani, kwa ajili ya hekima ambayo alipewa na Mungu, akachukua mtoto na kumpea mama huyo ambaye alimuonea mtoto huruma. Ndugu yangu, hekima ni ya maana sana kwa maisha yetu wa Kristo. Wakati utaingia kwenye dhambi, ujue wewe uko nje ya hekima. Utatoka kanisani na unaenda kwa washerati nje, basi wewe tutakuita mpumbafu. Hatutakuita mtu wa hekima. Na pengine tutajiuliza maswali, tufanye namna gani ili kwamba tupate hekima? Ili tupate hekima, kitu ya kwanza, tutamuogopa Mungu. Ambia jirani yako, ogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kitu ya kwanza,
tutamuogopa Mungu. Tutasoma kitabu ya Proverbs 3:7. Methali 3:7. Basi tusome pamoja. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Endelea. Basi Biblia inatuambia wazi, usijione wewe kuwa mwenye hekima. Wengi wetu wanajiona kuwa wenye hekima kwa kuwa anaimba kanisani, kwa kuwa yeye ni shemasi kanisani, kwa kuwa yeye ni muombaji kanisani, anajiona kuwa mwenye hekima. Hapana. Kuwa mwenye hekima ni kumcha Mungu. Ni kuepuka dhambi. Na kutembea sawa sawa na sheria za Mungu. Waweza kuwa muimbaji na hujashika sheria za Mungu. Waweza kuwa shemasi kanisani na bado haujashika sheria za Mungu. Usijione kuwa wewe mwenye hekima kwa kuwa unaingia kwa madhabahu. Umche Mungu na kujiepusha na maovu. Kuingia kanisani haijamaanisha wewe una hekima. Kuimba kanisani haijamaanisha wewe una hekima. Kuwa na hekima ni kumcha Mungu. Sema mimi mtoto wa Mungu. Tembea kulingana na neno la Mungu. Tafakari neno lake kila siku. Angalia njia zako unazozipita. Na utakuwa kumcha Mungu, utamuogopa. Unapomuogopa Mungu, unaposhika sheria yake, basi hekima ya Mungu itakuwa juu yako. Sema amena. Tuepuke dhambi watoto wa Mungu. Tuepuke dhambi. Na zaidi tumuogope Mungu. Kwa kuwa usipomuogopa Mungu, basi ni nani utaogopa? Unapomuogopa Mungu, hekima ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Kitu ya pili ambayo itatusaidia ili kwamba hekima ya Mungu iishi ndani yetu na kufanya kazi ni kutii neno la Mungu. Ambia jirani yako kutii neno la Mungu. Neno la Mungu likituambia tusiibe. Neno la Mungu likituambia tusizini. Tii neno la Mungu. Utapata maarifa unapotii neno la Mungu. Tusome Zaburi 19 mstari wa 7. Zaburi 19 19 verse 7. Biblia inasema, sheria ya Mwenyezi Mungu ni kamilifu. Humpa mtu uhai mpya. Masharti ya Mwenyezi Mungu ni dhabiti. Inawapa hekima wasio na makuu. Biblia ingine nasema inawapa hekima wale walio chini. Sema amen. Unaweza kuwa ulikuwa mtu wa kudharauliwa, lakini kwa ajili ya kushika sheria ya Mungu unaheshimilishwa. Sema amena. Wengine watakupa heshima kwa ajili ya hekima ya Mungu ambayo itakuwa kwa maisha yako. Kuingia kanisani haijatosha. Inayotosha kwa maisha yetu ni kushika sheria ya Mungu. Na unaposhika sheria ya Mungu, Biblia inasema wazi, hata kama ulikuwa mnyonge, atakupa hekima. Na unaposoma Joshua 1:5-8, inakuambia kuwa kitabu hiki cha Torati,
kisiondoke kinywani mwako. Na uyatafakari maneno ayo mchana na usiku. Upate kutenda sawa sawa na gisi inavyokuagiza. Na baraka zote unazozihitaji kwa maisha yako utazipata, sema amen. Mtoto wa Mungu, shika sheria ya Mungu. Usingie kanisani kwa kuongeza umati. Usingie kanisani ili uwe kilalo na Mungu hakujue. Ingia kanisani na ushike sheria ya Mungu. Tuliposoma mwanzo imesema neno lake uliweke kama akiba. Uliweke kama akiba kwa kuwa popote utaenda, nchi yoyote utaenda, hiyo neno itafanya kazi. Sema amen. Usikubali mchungaji achukue muda ya kuandaa mahubiri, lakini hiyo mahubiri wakikuuliza ni nini ulilan, haujui lolote. Unapotoka hapa kanisani, uko nje unenda mzaa. Uzinifu, mambo ingine ambayo haina maana. Kisha kesho tena unakuja kanisani, Sunday Christian, hakuna lolote ambalo linasaidia maisha yako. Maisha inaendelea kuwa hivyo hivyo tu. Weka neno la Mungu kuwa akiba kwa maisha yako. Na utege sikio kwa kusikia hekima yake. Unaposhika sheria za Mungu, utakuwa mwenye hekima. Sema amen, mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda, ndiposa jioni ya leo alitaka zungumuze na wewe. Anahitaji uwe mtu mwenye hekima. Uwe mtu mwenye hekima. Uwe mtu ambaye utamfurahisha, mtu ambaye utamcha Bwana. Ya tatu, umufanye Mungu kuwa rafiki yako. Ambia jirani yako, umfanye Mungu kuwa rafiki. Kwa kuwa anapokuwa rafiki yako, mtazungumza na yeye. Utamufahamu. Chochote utahitaji kama shauri, atakupea. Hata kuacha uanguke, kwa kuwa rafiki ni mtu wa maana kwa maisha ya mtu. Ili kwamba hekima ya Bwana ifanye kazi kwa maisha yako, fanya Mungu kuwa rafiki yako. Chochote utafanya, umulize. Idea yoyote utakuwa nayo, ambia yeye rafiki. Na yeye atakuongoza na utakuwa mtu mwenye hekima. Tutasoma Wakorinto wa kwanza 1:25. Biblia inasema hivi, tusome pamoja. Kwa maana huu ujinga wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya mwanadamu. Na udhaifu wa Mungu una nguvu ipitayo nguvu ya mwanadamu. Sema amena. Yaani hekima ya Mungu, ujinga wake, ndio Biblia inasema, iko zaidi ya hekima ya mwanadamu. Sasa unapoweka Mungu kuwa rafiki yako, kuwa kiongozi wako, mshauri wako, basi wewe utakuwa juu ya huyo mwanadamu ambaye anajijua yeye ana hekima. Sema amen. Utakuwa juu ya mwanadamu ambaye yeye anajifikiria kuwa mwenye hekima. Na udhaifu wa Mungu ni zaidi ya nguvu za mwanadamu ambaye anajua yeye ana nguvu. Basi siri iko, fanya Mungu kuwa rafiki yako.
fanya Mungu kuwa rafiki yako, zungumza na yeye. Kuna wengine siku inapitaka na hawaombi. Anashikuta sande iko kanisani, hana hata muda ya kuongea na Mungu. Anashiita Mkristo, ama ni muimbaji, ama ni pastor, ama muinjilisti, lakini hana muda na Mungu. Tafuta wakati ama muda na Mungu. Zungumza na yeye. Kubali kama ni chakula utajinyima, lakini uwe na muda. Umufanye Mungu rafiki. Kwa kuwa hekima ya Mungu ndiyo tunahitaji kwa maisha yetu. Dunia tuko ndani ni dunia ina mambo mengi sana. Mambo ni nyingi ambayo inavuruga. Na bila hekima ya Mungu, hatutafaulu. Ambia jirani yako, bila hekima ya Mungu, hatuendi mahali. Usiingie kanisani kwa kuwa walikuambia kila Tuesday na Friday inabidi tuwe kanisani. Ujue ni nini ilikuleta kanisa. Ulikuja kutafuta uso wa Mungu. Ulikuja kanisani ili kwamba Mungu azungumuze na wewe. Lakini itakuwa hole sana kama utatoka kanisani na neno ambayo ilifunzwa hauichui. Na Biblia ikasema kwa Zaburi moja kuwa heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ugani na wasio haki. Bali hiyo sheria ya Mungu ndio inampendeza kila wakati. Na hiyo sheria huyo mtu anaitafakari mchana na usiku. Na unapotafakari sheria ya Mungu mchana na usiku, utakuwa mtu mwenye hekima. Sema amen. Utamjua rafiki yako. Utatembea na rafiki yako. Na hawezi akakuacha. Nakumbuka kuna mfano mmoja pastor alituambia hapa mchungaji. Akasema kuna mtu alikuwa akitembea na Mungu, akitembea na Mungu anajikuta na miguu nne. Lakini akifika mahali kuna shida ama ni sijue ni maji, anajikuta miguu inakuwa mbili. Ikafikia wakati akakomplain na kuuliza Mungu, "Mbona wakati nakuwa kwa shida unaniachaka?" Mungu akamwambia, "Hapana. Hiyo miguu mbili unaonaka inakuwa yangu. Kwa kuwa yako haiwezi ikavuka hapo. Mimi nakuweka juu, tukivuka na kuachilia tena." Ina maana unapotembea na Mungu na kukubali Mungu awe rafiki yako na kuchukua neno lake kuwa akiba kwa maisha yako, hekima ya Bwana itakuwa juu ya maisha yako. Sema amen. Usikubali uwe mchinga. Kwa kuwa contrary ya mtu hekima ni mchinga. Niruhusu nikwambie kuwa shetani ni mchinga. Shetani ni mchinga kwa kuwa aliasi muumbaji wake. Na wote ambao wanaofuata shetani, kutembea na shetani ni wachinga. Wakati spend time yako ili uende tu kukunywa pombe, ukija jioni ni ulevi, wewe ni mchinga. Na wakati ungali ukijiswali na kujiuliza kila wakati, pombe ni mbaya, mbona haiandikwi kwa Biblia? Mbona walisema Yesu alibadilisha maji kuwa divai? Wewe ni mchinga. Kwa kuwa hekima ya Mungu haiko ndani yako. Hekima ya Mungu ikiwa juu yako, utajua kugundua mabaya. Sema amena. Inabidi tutembee na hekima ya Mungu, watoto wa Mungu. Tusikubali dunia itumeze. Usipo weka neno la Bwana kwa maisha yako kuwa akiba, utamezwa na dunia. Na mwishowe utajuta. Na utajiuliza ni kwa nini
nilikuwa nikiingia kanisani. Unakuta kijana anaingia kanisani, akitoka kanisani anaenda na zini. Kesho ni mimba na wengine ni ukimwi. Sasa unajiuliza kwa nini alikuwa akienda kanisani. Sikia, tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu ili kwamba hekima yake iishi ndani yetu. Sema amena. Tusome kitabu ya Yakobo 1:5. Tusikie Biblia inatuambia nini. Biblia inasema Yakobo 1:5. Lakini kama mtu yeyote kati yenu akipungukiwa na hekima, basi na amuombe Mungu ambaye huwapa watu wote kwa ukarimu pasipo kulaumu, naye atapewa. Sema amen. Ikiwa unajitambua kwa maisha yako hauna hekima, kuna nafasi umepungukiwa, Biblia inasema wazi, basi muombe Mungu. Inawezekana kuna udhaifu ambayo inalemea maisha yako. Unajaribu namna gani utaikimbia? Mungu anaweza. Sema amen. Mungu anaweza kubadilisha na kukupatia hekima. Haijakuwa late, mtoto wa Mungu. Ni muda wako wa kumtafuta Mungu. Umtafute kwa makini. Usifanye rafiki yake. Usikubali awe mbali na wewe. Kwa kuwa akiwa mbali na wewe, utaingia kwa mtego. Kila leo, ishi neno la Mungu. Soma Biblia ukiamuka. Kama hivyo kila siku unafungua Facebook na WhatsApp, fungua Biblia. Soma neno la Mungu. Usikie Mungu anataka nini kwa maisha yako. Usingoje ufike tu kanisani wakusomee neno. Chambua neno la Mungu. Ulitafakari mwenyewe. Kwa kuwa unapoweka Mungu kuwa rafiki yako, basi utatembea na neno lake. Na unapotembea na neno lake, hautapitia shida, kwa kuwa hata kuacha. Atakuwa upande wako. Na kwa kuenda kumalizia, nitakueleza matokeo ya hekima kwa maisha yetu. Itatupatia nini? Na kwanza, matokeo ya hekima itafanya sisi tunamjua Mungu ni nani kwetu. Matokeo ya hekima, utamjua Mungu ni nani. Utasoma Zaburi 37 na mstari wake wa 30. Itakuonesha matokeo ya hekima kwa maisha yako. Unapokuwa na hekima, utamjua Mungu ni nani. Ya pili, atakuheshimilisha. Ambia jirani yako, Mungu atakuheshimilisha. Unapokuwa na hekima ya Mungu, unapomcha Mungu, unapotembea kulingana na neno lake, atakuheshimilisha. Walio kudharau watakuheshimu. Walioona kuwa wewe hauwezi toboa watashangaa. Sema amen. Ya tatu, atakupea kibali. Utasikilizwa mahali usingesikilizwa. Mahali walikuwa wakikudharau, wataona gileu yanapita, mwachie njia. Kwa kuwa aliye ndani yake ndiye anamtetea. Usikubali uishi bila hekima ya Mungu. Hata kama una pesa, utadharauliwa. Na itafikia wakati unajiuliza, mimi niko na mkoshi gani? Sio mkoshi. Tafuta Mungu. Chunguza njia zako. Angalia ni wapi kuna udhaifu. Biblia inatuambia wazi, na tutamuita Mungu na atatupea hekima.
Ya ine utakuwa na sifa nzuri. Kwa kuwa kila kitu ambayo itatoka kwa kinywa chako itakuwa yenye kibali na utapata sifa nzuri. Hiyo ni matokeo ya hekima. Utaisoma kwa Wafalme wa kwanza 4:3. Na ya mwisho utafanyikiwa. Tutaisoma kwa Wafalme wa kwanza 10:7. Tuweke hiyo. Wafalme wa kwanza sura 10:7. Sikia mtoto wa Mungu. BMI ni kanisa nzuri sana ambayo inatupea neno kila siku. Mchungaji anashinyima nafasi ili kwamba akuletee neno nzuri. Acha uwe tunda nzuri na utoe kitu ya maana hapa, na hiyo neno ambayo kila siku unapokea acha iwe akiba kwa maisha yako. Wala usikubali maisha yako ama shetani aingie kwa maisha yako na kuiba neno. Ambia Mungu nahitaji niishi maisha yenye hekima. Tusimame kwa miguu yetu. Kwa dakika moja tutaenda kumulilia Mungu. Nahitaji upanze sauti yako. Ninapoita Pastor Peter. Pastor, karibu. Utapanza sauti yako, usiangalie jirani yako. Ambia Mungu wangu nahitaji hekima. Ambia Baba, sitaweza bila hekima yako. Mambo ni mengi dunia ambayo inatuomba tutembee na Mungu wetu ili kwamba tusikwame. Akili zetu hazitoshe. Elimu tulio nayo haitoshe. Pesa tulio nazo hazitoshi. Tunahitaji hekima ya Mungu kwa maisha yetu. Talent tulizo nazo hazitoshi. Kitu inayotosha kwa maisha yetu ni hekima ya Mungu. Basi panza sauti yako, weka mikono yako miwili juu. Ambia Baba nahitaji hekima yako. Asante Bwana. Usiangalie jirani yako, angalia maisha yako. Nahitaji. Ambia Baba weka hekima yako kwa maisha yangu. Nahitaji Bwana ukatujuze. Ili kwamba ubadilishe maisha yangu. Basi panza sauti yako, nilia Mungu. Baba tunahitaji hekima yako. Loving Father, King of Glory. Mungu wetu tunahitaji hekima yako. We need your wisdom, Lord. The understanding that comes Baba from bila hekima yako hatutaweza. Experience tulizo nazo ni bure. Mungu wetu tunahitaji hekima yako Baba. Mungu wetu tunahitaji hekima yako. So that we may get to know what is required of us, O Lord, in our maisha yetu Baba, in our spiritual life, King of Glory. Oh Mungu wetu tunahitaji hekima kutoka kwako. In the name of the living God, tunahitaji hekima kutoka kwako. Yesu tunahitaji hekima kutoka kwako. Achilia hekima yako itawale maisha yetu, itawale kanisa letu Yesu. Baba tunakuhitaji kwa kuwa hatuwezi lolote bila wewe. Tunaombea mama aliye hapa hekima yako. Tunamwambia Baba aliye hapa hekima yako. Kijana aliye hapa hekima yako Yesu. Isitoke kwa maisha yake Baba. We are going to do your work. Wewe ni Mungu wa ajabu. Anayeweza yote Yesu. We need your wisdom, Jesus. King of Glory, loving Father. How I pray to your Lord. Tunahitaji hekima yako Mungu. Children praise. Tunahitaji hekima yako Mungu. That you may shower them with wisdom. That you may enlighten them. Achilia neno lako lifanye na kazi kwa maisha yetu. Achilia neno lako lizame na kuzaa matunda kwa maisha yetu Yesu.
Let your knowledge be Yesu, your glory. Let your wisdom, Lord, my Father. Yesu. Let your understanding be your glory. Even tunakulilia as we Yesu. Into our wants. Even Yesu, as we read our wants. Even as we meditate Jehovah, your wisdom. Let your wisdom be your glory. Let your wisdom be your Lord. In the name of God. The living God. Tonight, love is your glory. Yesu. I pray that loving God, that your children, Baba, you are going to cover them with your wisdom, that your children, you are going to bless them with your wisdom. Tonight, loving Father, I pray that your children, you are going to grant them wisdom in the name of the living God. We need your wisdom. Lord, we need your wisdom. Father, we need your wisdom. As they go there with your glory, that your wisdom is going to lead them and show Hallelujah, them the yes. best way yes, and show yes, them the way yes, and yes, lead them in the best yes, way yes, in the name yes, of the yes, living God, Baba, the loving nifanye kazi kwa maisha yetu achilia neno lako nizae matunda kwa maisha yetu nizae na kutupatia hekima Yesu Hallelujah. Thank you, Father, for tonight, that we have heard your word, that you have taught us, King of Glory, that you have let your word, O dear Lord, that what you've intended us to hear, the word, O King of Glory, of wisdom, how I pray, loving Father, that's the way we have heard your word, that your wisdom, King of Glory, is going to lead us, is going to reign in our life, is going to show us the way in the name of the living God. As you give us wisdom this evening, loving Father, King of Glory, may you also give us revelation to understand your King of Glory, that what is good, that what pertains to your kingdom, that what is not wrong, in the name of the living God. Thank you, Father, for your servant tonight, because loving God, you have used him as a vessel to bring your word, dear Lord. And I'm sure this word is going to manifest in your people. It's going to impact into our people. It's going to transform our lives in a positive way in the name of the living God. Yes, Lord. Thank you, Father, because you are taking away foolishness out of us. Thank you, Father, because you are enlightening us. Thank you, Father, because you are opening our hearts. Thank you, Father, because you are opening our brains. Thank you, Father, because you are opening our eyes. Thank you, Father, because you are instilling knowledge and understanding to each and every one of us. And we are going to live a spiritual life full of wisdom and your knowledge and your understanding in the name of the living God. Thank you, Father. Because your word has not come to us in vain. Indeed, it's going to be fruitful and transformative in our life. Thank you for your servant tonight. Thank you for each and every one of us who have received your word with rhema, O dear Lord. Thank you, King of Glory, because from wherever you are and whenever you are, dear Lord, your people are going to walk with wisdom. Loving Father, we bless you. Dear Lord, we adore you. Let your knowledge and wisdom abide by your people. Even as they walk out of this service, loving Father, let that wisdom manifest in their daily life in the name of the living God. Let them be called and be identified by your name, the name of wisdom. Because, dear Lord, we are going to apply wisdom each day of our life for the glory and honor of your mighty name. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you, mtumishi wa Mungu papale. Tumebarikiwa sana na funzo la leo kwamba hekima ni muhimu kwa wana wa Mungu. Amen. Pumbavu akikaa kimya utadhani ni mwenye hekima,
Amen. Kwa hivyo hekima ni muhimu sana kwetu kama watoto wa Mungu na wa Kristo. Na tukitembea katika hekima ni kwamba uwezo wa Mungu na mamlaka yake yataonekana katika maisha yetu. Kamata sadaka yako. Baba asante kwa jioni ya leo. Wanawako wanapoleta sadaka katika madhabahu. Bwana naamini kwamba hekima ambayo tumefunzwa tayari itakuwa imeanza kufanya kazi katika maisha yao. Na watakutolea kwa hekima na kwa kukuogopa Jehova na kwa kukupenda Bwana. Ndiposa hizi zaka na dhabihu zinapofanya kazi yako Bwana, nao Jehova wataonekana Bwana wenye hekima na wenye kufunikwa na utukufu wako. Asante mfalme, asante Jehova. Kwa jina Yesu Kristo tumeomba. Amen. Weka sadaka yako.